ya mwananchi ambaye yuko ndani ya Kenya na yule ambaye yuko katika nchi za nje. Ni siku moja tu baada ya kumzika dada ambaye alikuwa anapendwa sana Mercy. Na kwa sasa leo habari ambazo zimetufikia kwenye meza zetu ni kwamba tumempoteza tena msichana mmoja ambaye alikuja vacation. Na kwa sasa siku ya leo ilikuwa pande ndege harudi kazi. Lakini wapi? Msichana huyu ameanza kuwa na malalamishi ya tumbo kwa wiki mbili sasa, na siku ya leo ameweza kulala ama ameweza kukata roho. Kwa hivyo ni habari ambazo ni za kusikitisha. Kwa sasa habari ambayo tumepata haitoshi vizuri, ni habari ambayo tunasema kwamba haina uzito sana. Lakini tunavyozidi kufuatilia habari hii, tutakuletea habari zaidi moja kwa moja tukienda katika maeneo ya nyumbani kwao mwenda zake. Kwa sasa tunaye mmoja wetu ambaye ni wa karibu sana na mwenda zake. Hebu tusikie kwamba ni yepi yaliyompata mwenda zake na nini ambacho kiliweza kuberekea kivo chake. Na kuambia kwamba zidi kutazama Mwamugusi TV, Enkoroyo Mugusi. Na kama hujaweza kusubscribe, ni wakati mwema kwako wewe kusubscribe kwa sasa, kwa maana tunakuletea mambo ambayo huwezi ukayapata popote pale. Ilitoka lini Saudia? 24 December. Ilitoka. Ndio ilikuja vacation ya 3 months. So amemaliza miezi mitatu. Yeye alikuwa arudi leo night. Leo usiku. Tiketi yake ilikuwa ya leo jioni. Jesus. Na amekuwa na shida ya kumbli ni ya tumbo. Tutu ise huwa alianza kukumbli ni tumbo. Aha. Pelekwa hospitali yenye iko karibu akatibiwa. Yes. Karudi nyumbani. Yes. Bila nirudi nyumbani anjia kanipigia simu akaniambia ya kazi ni mgonjwa. Uh-huh. Nikamwadvise wakampeleka tena kiziri angaliwe. Yes. Tumbo iko na shida gani? Yes.